kwa akili yangu mimi nasemanga hospitali ni hospitali. But kumbe sio hospitali as I've been thinking. Kenyatta bado ni mama yao. Mimi kazi yangu ni fundi wa kushona. Alafu kuna hiyo tailor scissors. Ilikuwa nikitumia alafu nikaweka kwenye meza yetu ya tailors. Hii meza ya cherehani. Kisha one of my fellow alikuwa anapita. Na coincidentally mimi pia nilikuwa nachukua piece nyingine ya nguo chini. So yule akasukuma ile makasi pole pole. Nikiweka mkono chini nikichukua ile piece of material, makasi katoka juu ikanidunga mkono. Nikachukua pikipiki, nikajipeleka Mbagathi. Yule nilipata the nurse, aka press the wound, damu ikaisha, ika stop. Mi nikarudi nyumbani. Kufika usiku kwa nyumba tena hiyo kitu ilianza ku, hiyo wound ilianza tena kutoa damu. Nikajifungia mimi mwenyewe. Asubuhi mapema nikakimbia nikaenda Mama Lucy Kayole. The nurse alikuwa anaweza akaniambia jaribu kuje Monday sababu naona development kwa hii wound si mzuri, kuja Monday ili daktari aiangalie. So appointment yetu ilikuwa ni Monday. Mimi nikaja na shughulika na vitu zangu tu kama kawaida. Pain haina hata pain sana, naweza sema inanishinda kufanya vitu. Iko na pain lakini sio sana. Mimi nikarudi nikafanya vitu zangu. That was Thursday, Friday. Friday nikawa nashughulika na vitu zangu. Saturday. Sunday nikaingia town. By saa 9 mchana, around saa 9 ama saa 10. Hiyo kitu ndio ilianza kutoa damu sasa vizuri. Nikiwa within town. Ilitoa damu hata nikienda kliniki fulani wakaniambia hapa hatuwezi. Kimbia uende wapi? Kenyatta. Wanajaribu kufunga, inayowashinda. Niliwekwa bandage kubwa sana, nikakimbia, nikaja Kenyatta. Damu ilikuwa inatoka ni kama ndio nimekatwa saa hiyo. Waka arrest the bleeding, kisha wakani admit. Ndio sasa niko hapa. Nashukuru sana madaktari wa Kenyatta sababu wamerudisha maisha yangu. Hiyo damu ingenipata mbali na Kenyatta, I believe singekuwa. Lakini sababu the doctors walifanya kazi bila kupumzika kuhakikisha nimerudi salama, ndio sahii naongea na nyinyi.